Wewe ni babake ama wewe ni babangu juu amekuletea hiyo solution usoni? Mimi sio baba yake, lakini mimi ni baba ya watu wengi hii Kenya bwana. Mimi ndio nasaidia na nasaidia watu ambao wako sana. Fanya hivi. Wewe kwako kumekamilika kabisa. Benjamin, kwa nini sasa tunapigana jamani? Huyu mwanadada anataka tu kama unaweza jitambulisha kwao ili muweza kulea, hata umebaki na mtoto mdogo ambaye anahitaji mapenzi ya mama. Sasa ukitaka kujua hiyo kitu na kuna vitu vingine unaingilia nya ujui. Wewe mama, mimi mwenyewe aliniuliza nikamwambia ukitaka peleka huko. Sasa wewe kama wewe kwako uko sawa, kamilisha kwako, achana na kwangu bwana. Kama ameona hiyo si umchukue, acha kunitumbua. Benjamin, wewe ni mkali ndugu yangu bwana. Wewe unatoka wapi? Acha kunipima bali bwana. Huyo ni bibi yangu, achana naye. Kwani wewe ni babangu ama mamangu? Babu na mkamu unamtaka mchukue, lakini bibi yangu acha kunitumbua, hiyo bibi yangu anajijua kupeleka huko. Benjamin, usiwe mkali hivyo. Ni mke wako ametutumia SMS. Na huwa anakutumia aje? Mbona hajanitumia? Ungemwambia anitumie kwanza. Anakutumia aje? Ni kama mnashirikiana naye. Si yuko hapa kwa line jamani. Yuko hapa, ongea na yeye, yuko hapa. Ametutumia SMS. Na atuko naye karibu tu. Hii ni simu. Anakutumia aje? Ungemwambia anitumie kwanza. Na huyo kwa nini ndugu yangu? Na tunaongeana naye kila siku. Mimi hata sijui anakaa namna gani. Yuko kwa simu. Siko na yeye. Yuko kwa simu mali yuko. Wacha nimuulize. Winfred, uko pande gani? Mimi niko hapa Nairobi. Uko Nairobi? Nairobi pande gani? Nairobi pande Kajiado. Kajiado? Sasa unasikia Benjamin, mke wako yuko Kajiado, mimi niko Westlands. Westlands hapa Lions Place. Sasa unasema niko na yeye. Niko na yeye namna gani? Ama niko na yeye na osmosis. Fanya huko mimi zangu naona niambia wachana na huyo mwanamke ni wangu bwana. Hayo shughulika na maisha yako. Yuko Kajiado, mimi niko Westlands hapa Nairobi jamani ndugu yangu. Siko na yeye. Wachana na Westlands na wachana Kajiado. Hiyo ni yote ni Nairobi. So wachana na hiyo shughuli. Wewe shughulika na maisha yako bwana. Achana na mimi bwana. Ai. Wewe unajua kile nilifanya tukozane na wewe aende? Tulimuulize tulikozana ama alienda kuona wazazi na akabaki huko? Mbona ananileta kwa nini jambo? Okay, Winfred. Winfred. Yes. Unanisikia? Nakusikia. Sasa hii kesi yako mimi sijui nisaidie namna gani kwa sababu mzee amekasirika. Unaona nini? Wewe. Ijue kipi ingekuwa ni kwa simu yeye na mimi ni sawa. Hii kipi kwa Kenya mzima?